Na kutembele, inua mikono juu, funga macho yako, imba kwa sauti yako yote, hata wanafunzi, hata watembelea leo. Ashes mko wapi? Upande huu. Uinuliwe na utukuzwe Mungu wa rehema. Sifa na heshima ni zako. Anawatembelea worshipers, some ushers you should stand next to them. Wasaidie. Anaguza worshippers kwa wingi. Please help them. Where are the worshippers? Ani, the ushers, please. Ushers, simameni wa ushers wachache. Inua mikono zako juu. Inua juu akuguze. Inua juu akutembele. Jenga imani yako. Hatuna waziwazi Yehova alinena kwamba siku ya leo ni siku ya kihistoria. Idadi nyingi ya miujiza zitatendeka hapa. Atatukuzwa kwa wingi. Roho wa Mungu uinuliwe utukuzwe. Roho wa Yehova upewe sifa. Watu wasaidie worshipers tafadhali. Watoe nje. Baba unitawale, Jehova unitawale. Asha upande huu, Roho Mtakatifu anawaguza watu upande huu karibu na worshipers. Wengi wanaguswa, saidieni upande huu. Asha wengi upande huu karibu na worshipers. Inua mikono zako juu kabisa. Inua juu, inua juu, weka juu. Weka juu sauti yako, mikono zako. Imba kwa sauti. Wacha akutembelee na akuguze. Watu wasaidie upande huu. Upande wa juu. Ashas, mnasimama hapo. Toka. Tokeni hapo. Fanyeni kazi hapo. Toka hapo Asha, toka ndani ya umati ya watu, saidia. Kuna ushers wako ndani ya umati, sijui mnafanya nini, tokeni nje. Yehova, ushers wote wakimbia upande huu. Kimbieni hapa, toeni watu ambao wameguzwa hapa kwa wingi. Inua mikono zako juu, juu. Yesu unitawale. Yehova unitawale. Baba unitawale. Yesu unitawale. Baba unitawale. Baba, worshipers mikono zenyu weka juu kabisa.
Yehova amekumbuka kazi yenu, uaminifu wenu. Baba, vigelegele na shangwe kwa Yesu, vigelegele na shangwe kwa Roho Mtakatifu. Tumpe vigelegele na shangwe uwanja mzima. Haleluya, anawaguza, amewaguza watu wengi. Yehova unitawale, nakutamani Baba, nakutamani Yehova unitawale. Ikiwa iko hivi, ikiwa iko kuu hivi, na nabii wa Mungu bado hajakanyanga uwanja huu, itakuwaje atakapokanyanga hapa? It is going to be very great and very mighty. Already it is awesome, it is wonderful, it is powerful. He has touched many people, many worshippers. Akutamani, yeah. Uinuliwe na utukuzwe Yehova. Baba, inakutamani, Roho wa Mungu, unitawale. Hatutawahi tembelewa na tamaa ya mwili tena, tutawaitawaliwa na mwili tena. It is over with sexual lust, sexual sin. Atuondolee tamaa ya mwili kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu auwe miili hizi, tumuishie kwa utakatifu wote. Yehova, namuweke mapito, waweke mapito, wasifunge mapito. Leo anapenda worship zaidi, amewaguza wengi, anawatembelea na kuwaweka huru. Yesu we unitawa. Wapi mikono zako, peperusha hewani, ponya hivi, kila mtu. Upande wa juu ninaona mikono everywhere. Funga macho yako, inua sauti yako ukipeperusha mikono juu hewani. Saidia worshipers, saidia worshipers, wasaidie. Fanya mambo matatu, funga macho, inua mikono, inua sauti. Anawakomboa worshipers kwa njia ambayo sijawahi ona. I've never seen such. Anawaguza na kuwakomboa na kuwatembelea. Kumbuka kwamba Yehova amenenda mambo makuu. Wakati Roho Mtakatifu atakapomruhusu mtumishi wa Mungu nabii akanyange hapa,
viwete wote watatembea, viziwi wote watasikia, na bubu wataongea, na saratani itaondolewa kwa miili zetu, ukimwi utatoweka, magonjwa yote chini ya jua yatatoweka, na injili ya ufalme itatangazwa mahali hapa kwa mataifa zote za ulimwengu. Unitawale Yehova, unitawale Baba, unitawale. Funga yeye, funga yeye, alafu mumwache, funga yeye. Wasaidie watu, watu wasaidie mahali hapa. Even some pastors can help, some pastors can help here. Hapa kuna kazi, wachungaji mnaweza saidia. Yehova, Roho Mtakatifu amewasili, amewasili. Tumpetie sifa na vigelegele na shangwe. Asante Roho Mtakatifu, tumpe shangwe na vigelegele. Worship us. Nakutamani Roho wa Mungu, nakutamani unitawale. Nakutamani Roho wa Mungu, hata kule karibu na mahema. Asha, saidieni kule karibu na mahema ya wageni. Kama wewe ni Asha, usithubutu kusimama, fanya kazi kwa bidii. Wageni wetu, mumekaribishwa sana sana, mumekaribishwa kwa mkutano wa Yehova, ibada ya Jumapili. It is over with sexual sin, sexual lust. It is over with the flesh. It is over with the flesh. Tutamtumikia huyu Mungu kwa utakatifu wote. Papa. Nobody is touching them. Roho Mtakatifu anawaguza. Nobody is touching them. It is the Holy Spirit who is touching them, delivering them and setting them free. We are seeing mighty deliverances. Tawale Yehova, unitawale. Tuimbe nyimbo za kumtukuza Roho Mtakatifu. Kila mtu aimbe wimbo huo. Inua mikono zako juu. Mwambie, nitawale siku ya leo. Sitaki mwili unitawale tena. Unitawale. Bwana unitawale.